Bumba ni aje ni gani? Eh, tupo kwenye kile kitacha wajanja, bede. Wanaambia vijana wao kwa mwanangu anazingatia kodi wao, kibunda wanacho. Tumewaletea zile kadi za harusi pamoja na uzinduzi wa EP ya Kiriwi. First EP. Tuko na vijana bede mwanangu. Naona mmeniona nitokishika. Hizi ni kadi za mialiko. Na nimeingia kwenye kijiji cha Bede kwa sababu ni wape wana. Wanangu, tuishi nao. Kwa hapa tunaangalia yupi ambaye atatupendeza sisi kwa sababu tunaangalia na muonekano wenyewe. Hatuchukui kwa boya. Huko tunaangalia kwa nini? Kwa tule kidogo msanuaji ingia kati. Wape watu mimi niongoza na masela hapa. Hapa tuko Bede. Ila Bede ameniangusha. Vijana wote wana hela. Lakini ingekuwa 5000 wangedandia. Wameona kibunda ni kirefu. Eh, wewe unaona wameona hawa ni watoto hao. Sidhani kama watachukua blazers kama eh baza kanuna kwanza aweze kachukua kabisa. Kaza kununa. Ukiona mtu kanuna hivi. Wote tumebuchia kizoboya. Kizoboya tunataka tusike kwao. Basi poa. Yeah. Asante blaze. Umechukua na namba? Blaze asante kwa kunisupport blaze wangu. Ngoja niwape hata mkono wa heri. Ah, usi kaka yangu. Namba hiyo anaandika hapo. Eh, unaweza kutupigia hapo tarehe 6 au kabisa huko kama tarehe 5 tarehe 4 ndio katupigia chapu tukafika nyumbani. Lakini sisi tumechukua namba. Chukua namba. Namba za blaze. Chukueni manamba. Chukueni namba. Hii ni ya na kampuni. Bora ngechukua namba yenu kwa sababu nataja kuchukua namba kwa sababu chukua namba ambazo ya kwangu niandikie WhatsApp. Ndambigia. Mbona toa chukua ya kwangu ni unitext WhatsApp maana sina. Ndio. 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 Ndio.